Ase, kukaa huko ofisini nikiwa peke yangu, naona muda mwingine ni vizuri nije ni interact na wafanyakazi wangu, hususan ni kijana wangu Maili. Wewe ambaye nakuona muda mwingi, sio mwongeaji sana, ni mtu ambaye unafanya kazi kimya kimya na unaonekana uko smart sana kwenye kazi zako. Kuna wafanyakazi kama wewe, ase, naona kampuni yetu ingefika mbali sana. Kijana hapo, naona very excited. Hebu nishirikishe, labda uzikono kwa na wazo pia la msingi, wanawe kijana. Yani, bosi hapa, wazo likuwa linapita, nikajikuta nimefly. Unajua kwanza we bosi ni mtu wa watu. Una watu wengi. Na sio tu watu wengi, lakini pia una fedha. Una fedha. Lakini, sasa, nikawa sipati picha, siku ya msiba wako. Ndiyo. Siku ya msiba wako, nitakula, yani nitakula bosi, yani mpaka nachanganyikiwa yani. Yani sipati picha bosi, ile siku ya msiba wako, haisi nitakula, yani nitakula. Kijana unaonekana smart. Na